Waathiriwa wa ghasia za uchaguzi kutoka kaunti hiyo ya Nakuru wameapa ya kwamba hawatapiga kura katika uchaguzi wa Agosti 9 iwapo serikali haitaafikiana na agano ya kuwapa fidia. Zaidi ya waathiriwa hao 500 waliandamana kwa amani wakiwa na madai kuwa serikali imekuwa ikiwabagua ilhali wamewapa fidia waathiriwa wa ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 mwaka 2008. Emily Morana, taarifa zaidi. Tumekaa miaka nyingi sana tukigojea malipo kutoka kwa serikali, na kuna pesa ambazo zilitengwa na serikali na haikufikia watu wote. Tunauliza serikali, kwa sababu muda wa president unaisha, hizi pesa zetu tutazipata namna gani? Na tunahitaji kulipwa, kwa sababu tuko na shida nyingi zaidi. Wengine wetu wanalala njaa, wengine wetu wako na shida nyingi kiasi kwamba hata mahali ambapo wanaishi wanafukuzwa manyumba zao. Basi mimi naitwa Lawrence Wasiche. Mimi ni mwathiriwa ndani kwa ndani ya mwaka 2007 2008. Mlituahidi ya kwamba tukubali tu tuchukue shilingi 50,000, lakini watakuja kuongezewa shilingi 150,000. Hata hiyo kidogo mumekataa kutupea. Na uchaguzi sasa inakuja mwezi wa 8. Tunaogopa ya kwamba kama itafika siku hiyo, kama hatujalipwa IDPs, hatutapiga kura. Tunakuomba baba wetu, tafadhali baba wa taifa, usituache hivyo tafadhali. Tunaomba mashamba. Tunaomba na tukiangazia